Umekuja na nani? Na mama. Nani anawaroka nyumbani? Ango yake. Tumuombe. Aondoke. Kwa hivyo kuanzia leo mtakuwa free. Ah, pika nduru kubwa. Pika nduru kubwa. Kubwa. Ongezea. Ongezea ingine. Ongezea ingine. Nyamaza kimya. Kimya. Baada ya Yesu makofi mazuri. Hino mwako nasema upako wa kuongea na wanyama. Upako wa kuongea na wanyama. Imeenda. So mnatamaje? Kama naongea na kuku imenieleza habari za kwao. Nje wewe. Wewe njoo kanyaga hii madhabahu. Hata kama umebeba mbuzi itaongea hapa. Wewe ukuje na kondoo ama ukuje na bata mzinga ama ukuje na ardhi. Hapa itaongea. Umwagi wana kuku ikiongea. Nyosha mkono sema hii ni hatari. Nyosha mkono sema hii ni mpya kabisa. Nikisema inyamaza imenyama. Na nikitaka iongea itaongea. Lakini masaa ya kuongea.